Moja kwa moja kwenye somo. Semina yetu ina somo linalosema kushughulikia aina mbalimbali za mauti. Kushughulikia aina mbalimbali za mauti. Kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza, hii ni semina ya maombi ya vita. Na kwenye semina hii hakuna anayeombewa. Kila mtu anajiombea mwenyewe. Amen. Tangu siku ya kwanza tumesema tunahama kwenye kuombewa ombewa, tunaanza kuomba. Na hiyo ni nzuri sana kwako, kwa sababu itakujengea imani ya kukua, itakujengea imani ya kutulia, ili usije ukayumba sana au ukahama kwenye mstari wa Mungu. Kujiombea mwenyewe ni muhimu sana kabla hujaanza kuombewa. Haleluya. Hatukatai kuombewa, lakini jitahidi sana kusimama mwenyewe na kuomba. Maana nyepesi ya neno mauti. Mauti ni roho ya kifo inayokuja kuua na kuondoa uhai wa mtu, uhai wa vitu alivyo navyo, uhai wa mipango alionayo, uhai wa uchumi alionao, uhai wa fedha alionao, uhai wa mipango mizuri alionayo. Na lengo lake ni kuua kabisa, kuachilia kifo na kuachilia msiba. Kwa hiyo tunapokuwa tunapita kwenye mistari mingi ambayo inatusaidia kuijua kwa undani, ili unapokuwa unatumia hiyo mistari uweze kuendelea kuomba. Na hiyo roho ya mauti ina uwezo wa kuingia ndani ya mtu, ndani ya vitu, ndani ya uchumi, ndani ya mipango ulionayo, ndani ya fedha ulionayo, na mambo mengi tulionayo. Na jina la huyo mauti anaitwa Shetani, na hayuko peke yake. Anatenda kazi na watenda kazi alionao, pamoja na mapepo, nguvu za giza, falme na mamlaka. Na hapa Biblia inasema lazima tuwe hodari katika Bwana, ili tuweze kupambana na tuweze kushindana naye katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Kitabu cha Ayubu. Ayubu sura ile ya 28 mstari wa 22 na wa 23. Kitabu cha Ayubu sura ile ya 28 mstari wa 22 na wa 23. Tazama ubao mwalimu, alafu tutasoma kwa pamoja. Haleluya. Haleluya tena. Yamkini umekaa na mgeni, hebu mtazame usoni, mwambie wewe ni askari mwenzangu. Mwambie tena, wewe ni askari mwenzangu katika jeshi la Bwana, na wewe ni mwanajeshi halali, na unazo silaha zote za vita. Damu ya Yesu, jina la Yesu, neno la uzima, changanya na maombi yako. Pambana kwenye semina hii, changamka, usizubae zubae katika jina la Yesu. Amen. Hapo sawa. Hai, tusome sasa hapa. Uharibifu na mauti usema. Tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Turudie tena. Uharibifu na mauti usema. Tumesikia habari zake kwa masikio yetu. 23. Mungu ndiye aijuae njia yake, naye anajua mahali pake. Uharibifu na mauti husema. Katika ulimwengu wa roho, yule mauti jina lake anaitwa Ibilisi Shetani. Waebrania sura ile ya pili mstari wa 14 na wa 15. Uharibifu na mauti husema. Sitaki kurudia sana kule nilikotoka, lakini katika ulimwengu wa roho kuna mazungumzo yanayoendelea, kuna sauti zinazosikika, kuna maneno yanayosikika. Waebrania 2:15 inasema 14, tafadhali 14.
Basi, kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani ibilisi. Shetani sio legelegi anazo nguvu. Ndani yake kuna nguvu za mauti. Akifanya kazi na mapepo yanayo ile nguvu ya mauti. Akifanya kazi na falme na mamlaka, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, na wao wanazo nguvu za mauti. Na Biblia inasema alipoasi tu akaitwa shetani, kuanzia hapo alikuwa muuaji tangu mwanzo. Ndio maana unaona wanaoshirikiana naye, wanaotenda kazi pamoja naye, wana roho ile ile kama ya baba yao. Lakini na sisi, Biblia inasema tuna nguvu zaidi yake katika jina la Yesu. Tuna nguvu zaidi yake katika damu ya Yesu. Ambacho nimependa sana kwenye hili darasa, sisi tumepokea shuhuda za kutosha. Yaani watu wamepona magonjwa bila kuwekewa mikono. Walio hapa na walio mbali. Ndio maana nimekuambia hama kwenye kuombewa ombewa. Anza kuomba. Sijui kama na ninyi huku kwenu mlikumbwa kama Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna mambo ya kushangaza. Usipokaa na neno vizuri, utakuja kuombewa na mahali ambako Yesu hayupo. Kwa hiyo nimekuambia tangu mwanzo, Biblia ndio rafiki mzuri huyu hapa. Soma sana hili neno ili usitoke kwenye mstari. Amen. Amen. Shetani anazo nguvu za mauti, na sisi tunazo nguvu katika damu ya Yesu kuharibu nguvu ile ile aliyonayo. Na Biblia inasema Mungu ndiye aijuae njia yake. Maana yake mauti inazo njia, mauti ina malango, na tumeshughulika sana na umeona tulivyoshughulika. Lakini pia mauti ina mahali pake. Lazima itafute mahali pa kukaa, itafute mahali pa kujificha, itafute mahali pa kuingilia. Haiwezi kakwandama tu, ni mpaka iwe na uhalali. Nakumbuka nilikupa aina mbalimbali za uhalali kama saba. Wingi wa dhambi tulizozitenda zinampa shetani uhalali wa kukutesa kwa roho ya mauti. Na nikasisitiza tunapofanya toba, na toba mlizofanya, usirudie dhambi ulizokuwa unazitenda. Hapa tutaona mpambano wa roho ya mauti na uharibifu ukikoma au ukiisha kabisa, ili tuwe na maisha ya ushindi, maisha yanayokuwa, maisha yanayostawi. Tusiwe na wingi wa semina ambazo hazizai matunda kwako. Tuwe na semina nyingi lakini zizae matunda. Amen. Ziwe na matokeo. Semina zinapokuja nyingi, tatizo linaweza likawa ni la kwako. Watoto wa Mungu hamtaki kuacha dhambi. Leo nafikiri waliokuja asubuhi kuombewa mmesikia, tumewaonya mno juu ya dhambi mnazozitenda zinaruhusu matatizo ya wapate. Biblia inasema laana isiyokuwa na sababu haiwezi kampata mtu, haiwezi kampiga mtu. Yaani ukiona mauti na uharibifu vinakuandama, kwanza lawama weka pembeni, beba moyo wa toba. Baada ya kufanya maombi ya toba, haijalishi alitumia muda gani yale maombi, dakika chache au dakika ndefu, ukimaliza uwe na uhakika umesamehewa. Muda huo huo katika ulimwengu wa roho unakuwa mwanajeshi mzuri. Inuka na nosti zako, pambana. Soma neno, tumia mistari zaidi ya Biblia kumshambulia. Amen. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ukikaa mbali na dhambi, mimi nina uhakika utashinda hiyo vita. Adui hataweza kukuchezea. Adui hataweza kuingia. Utakuwa na mamlaka iliyo kubwa. Amen. Kitabu cha Yeremia. Yeremia sura ile ya 9. Mstari wa 20 na moja.
Mauti inao uwezo wa kuingia. Nataka nikupe mstari hapa utakao kusaidia. Yeremia sura ile ya 9 mstari wa 21. Hakikisha umefika kwenye huo mstari. Mauti inaweza ikaingia. Haleluya. Yeremia 9 na mstari wa 21. Tutasoma kwa pamoja kwenye ubao wa mwalimu. Amen. Biblia inasema, kwa maana, ongeza sauti, kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Nitakusomea Kiswahili chetu cha kawaida ulichonacho kwenye Biblia ya kwako. Kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Ile Biblia ya habari njema Kiswahili cha kisasa, Biblia inasema kifo kimepenya madirishani mwetu, kimeingia ndani ya majumba yetu, kimewakatilia mbali watoto wetu barabarani na vijana wetu katika viwanja vya mji. Mauti imeingia, imepandia kutokea kupitia kwenye madirisha. Biblia habari njema inasema kifo kimepenya kupitia madirishani. Kuna Biblia inaitwa ya neno, yenyewe ina Kiswahili fasaha zaidi. Hii Biblia ya neno inasema mauti imeingia ndani kupitia madirishani. Hicho Kiswahili nilikuwa nakitafuta. Mauti imeingia nyumbani, lakini imepitia dirishani. Andika. Kuingia imeingia, ila imetafuta mahali pa kupitia, imetafuta mahali pa kuingilia, imetafuta mlango wa kuingilia. Na inapokuwa imeingia, kumbuka, itatafuta mahali pa kukaa. Wale ambao tulikuwa wote ibadani asubuhi, kuna familia tuliiombea. Huyu baba amefiwa na mke na watoto wangapi? Watoto wangapi? Kwa shida gani? Shoti ya umeme. Kwa hiyo mauti iliingia nyumbani. Na kwa sababu mauti huwa inaongea, imeshaingia nyumbani, ipo. Mauti ni shetani mwenyewe, tayari yupo. Imeingia nyumbani, lakini namna watakavyokufa ni shoti ya umeme. Inatafuta mahali pa kukaa. Na jana nilikuambia kabla mauti haijatokea, hasa ile iliyopangwa, nenda kwenye vile viashiria 10. Visome mara kwa mara, maana vina mistari ya Biblia. Amen. Vile viashiria Roho Mtakatifu atakuwa anavileta kwako. Atakuwa anakuambia, yani kujua ya kwamba ipo, nitaitambuaje kwamba ipo? Mauti imeingia nyumbani, imepitia dirishani. Lakini lengo lake inawatafuta vijana na itawachukua wakiwa balabalani. Kwanza inaanza, inaingia nyumbani, inakaa. Msiba umeingia. Tafsiri nyepesi ya ile mauti ni roho ya kifo inayokuja kuua kwenye mabano msiba na kuondoa uhai wa mtu, uhai wa vitu vyake, na hayo mambo mengine ambayo nimekuwa nikikutajia. Kwa hiyo mauti imeingia nyumbani, ila wale watoto wa kiume, wale vijana hawako nyumbani muda huo, itawakatilia mbali wakiwa barabarani kwenye viwanja vya mji. Kwa hiyo msiba unatangulia, alafu jambo linafuata baadaye. Naongea na watu hapa. Imeingia nyumbani. Inaweza ikaingia kwenye mwili wa mtu, lakini ikaingilia kwenye figo, ikaingilia kwenye mifupa, ikaingilia kwenye masikio, ikaingilia kwenye macho, ikaingilia kwenye fizi. Anatafuta mahali pa kuingilia. Kumbuka sasa, huwa anaanza na uharibifu ili tusishituke kuomba. Lakini mauti na uharibifu ni roho zinazokaa pamoja,
zinatenda kazi pamoja na zinashirikiana. Mauti ya mambo mengi, mauti ya vitu vingi, uharibifu wa vitu vingi. Kuna familia sisi tulisikiliza pale Dar es Salaam, kila kitu kule nyumbani kimeharibika. Pasi ziliharibika, friji ilikufa, gari za biashara zimekufa, nyaya za umeme zilikufa, sijui switch zimekufa. Yule mama anasema vyombo mwalimu vimevunjika, chupa za chai zinavunjika. Baada ya hapo, umaskini na magonjwa yaliyoingia ndani mwao, walimaliza mpaka akiba, mpaka wanachangiwa. Nikaambia umeona alivyoanza? Alianza kama mharibifu, alianzia jikoni kwenye chupa za chai. Sasa nilikuambia hivi, uharibifu ambao chanzo chake ni shetani na mapepo na watenda kazi pamoja naye, ni uharibifu ambao utashangaa ule uharibifu haukomi. Naongea na watu hapa, uharibifu haukomi, kwa sababu zile roho zinapomaliza kuharibu na kuua zinabaki, zinasubiri jambo lingine. Kwa agizo lile lile au jambo jipya, inabaki, inabaki, inabaki pale pale. Leo nilikuwa naongea na mama moja, ananiambia mwalimu, familia yetu imekuwa na vifo vyenye kushangaza, alafu kwa ugonjwa wa kufanana kama tulivyoongea jana, kichwa kichwa kichwa, atatibiwa sana kwa muda mrefu, alafu huwa wanafia usingizini. Nikaambia mlishakufa wangapi? Watatu. Wanakatikia usingizini, lakini hela zinawatoka, wataenda India, watarudi, vichwa viko pale pale. Baada ya muda anafia usingizini. Akishakufa, kichwa kile kile alichokufa nacho yule kinamuingia mtu mwingine. Yaani habari zao ni vichwa India, usingizini. Nikaambia mlichelewa, lakini lazima kuna namna ambavyo Mungu anawasemesha. Yule dada akaniambia, saa hizi mwalimu, mdogo wangu wa kike ameanza kuzungumza. Nikamwambia naongea nini? Kuna sauti namfuatia, namwambia jinyonge, jinyonge. Na ameanza kuambia, jamani, mimi nataka kujinyonga. Nikasema oh. Nikamwambia haijakaa sawa, haijakaa sawa. Kwa hiyo nimewasaidia asubuhi, baadaye wakaniambia wako mbali, wako Mwanza. Nikamwambia hata hivyo, kwenye semina hii tuna wageni wengi wamesafiri kutoka mbali, na Mungu awabariki. Na wao tumeambiwa, nimewaambia mje sasa, kesho ni weekend, tunaweza tukawahudumia. Amen. Unaweza ukaona, unaweza ukaona mauti ina sauti, ina sauti. Watu wanakata tamaa kwa sababu wanakusemesha katika ulimwengu wa roho. Mauti inaweza ikaingia au kukaa ndani ya vitu. Wakorintho wa pili sura ile ya tano na mstari wa nne. Wakorintho wa pili sura ile ya tano na mstari wa nne. Wakorintho wa pili sura ile ya tano na mstari wa nne. Biblia inasema, kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twapumua kwa shida, tukilemewa si kwamba twataka kuvuliwa, bali kuvikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Kitu, vitu vipatikanavyo na mauti vimezwe na uzima. Mauti inaweza kukaa kwenye milango, kwenye madirisha, kwenye nguo, kwenye mapambo, kwenye makochi, kwenye vyombo, kwenye miko. Inaweza kukaa kwenye vitu. Sio mimi nakwambia, ni Biblia. Kitu kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Mauti imeingia nyumbani, imekaa wapi? Familia moja wakaniambia, mwalimu, baada ya kuachilia damu ya Yesu, uharibifu ulikuwa umezidi sana kwenye familia. Walipoanza kukemea ile mauti kule ndani kwa mistari ambayo nimekupa, ile taa ya mapambo sebleni
ikapasuka, ikadondoka chini. Wakagundua, kumbe mauti hii ilikuja kwenye mapambo. Mwingine akujua mtoto wake kwa nia na struggle. Frame ya picha ya mtoto ilitikisika wakati anaomba, yenyewe ukutani ikadondoka, ikavunjika. Ndio akili za yule mtoto za shule zikaachiliwa. Mauti ilikuwa kwenye frame ya picha. Naongea na watu hapa, inaweza kukaa kwenye viatu, kwenye ndala kabisa, kwenye vitu. Tutajua ni vitu vya aina gani. Baada ya toba, achilia damu ya Yesu kwenye kila kitu kilichopo. Anza kuvunja ile roho ya mauti. Na si hivyo tu, Biblia inasema kitu kinachopatikana na mauti kimezwe na uzima. Ule uzima ni Yesu. Kumbe Yesu anaweza kumeza uzima? Ndio. Hiyo ni lugha uitumie kwenye maombi. Haleluya waombaji. Haleluya tena. Wafalme wa pili, sura ile ya 4 mstari wa 40. Wafalme wa pili, sura ile ya 4 mstari wa 40. Hapa lazima tusome wote. Amen. Haya, tuanze kusoma. Basi wakawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani. Rudia kwenye mauti. Mauti imo sufuriani. Rudia tena. Mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu. Wala hawakuweza kula. Mauti ilikuwa wapi? Mtajuaje? Utajuaje kwamba kumbe mauti iko kwenye masufuria na sisi hatujui? Afadhali hawa walishituliwa. Alipokuwa anawapakulia chakula ili wale, ikawa walipokuwa katika kula chakula wakapiga kelele. Lazima Roho Mtakatifu aliwashtua, lazima wakapiga kelele. Wakasema, mauti iko kwenye sufuria, sio kwenye chakula. Ila chakula hiki tunachokila, mauti yake iliingilia kwenye sufuria. Manake shetani alikaa mpaka kwenye sufuria. Ukiweka chakula, yande watu watapata mauti. Ambapo tu hatujui, tutajuaje? Roho Mtakatifu atakuwa anakusemesha kwa zile ishara. Zile ishara 10 zitakuwa zinazungumza. Ukiona hivyo, tubu dhambi, anza kuvunja. Amen. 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 Uongozi wa Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Kumsikia Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Kuongozwa na Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Kwa nini ninakupa mistari hii? Ombea kila kitu. Hakuna utakachobakiza. Mauti iko kwenye vitu, mauti iko kwenye masufuria. Utajua amekaa wapi? Utajua amejificha wapi? Utajua ameingilia wapi? Kumbuka anao uhalali. Amen. Leo nataka tuangalie uponyaji kwa wanaoumwa magonjwa mbalimbali. Uhalali wake na vyanzo vyake. Tumeona ya kwamba mauti inapomaliza kuua, ile roho inabaki, inamuingia mtu mwingine. Uharibifu unapomaliza kuharibu, ile roho inabaki, inaingia mahali pengine. Nimeona magonjwa yanayohamahama baada ya watu kufa. Uharibifu unaohamahama baada ya watu kufa au vitu kuharibika. Mauti inahamahama, inaingia pengine. Uharibifu unahamahama, unaingia pengine. Naongea na watu hapa. Na kwa habari ya uponyaji wa magonjwa na vyanzo vyake, uwe na uhakika ya kwamba Yesu anao uwezo. Kupitia neno lake nitakalokupa na mistari mbalimbali mtakayoitumia kuwasaidia kujiombea, yani neno la kujiombea
nitalisema kila siku, kujiombea wenyewe. Tutawaombea wangapi? Jizoeze kujiombea na kuwaombea wengine. Kitabu cha Luka. Luka sura ile ya 5. Leo tutashughulika na magonjwa ambayo vyanzo vyake ni mauti. Chanzo chake ni shetani. Chanzo chake ni waganga. Chanzo chake ni washirikina. Magonjwa ya aina hii nilikwambia huwa hayasikii dawa. Ila watatuliza tu. Ile shida itatulizwa tu, lakini haitaondoka mpaka toba ipite, maombi yapite, mashambulizi yapite, nguvu ya neno ipite kuvunja na kuharibu. Haleluya. Luka sura ile ya 5 na mstari wa 17. Luka 5:17. Tuanze kusoma. Ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na waalimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka Galilaya, kila kijiji, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Yudea na Yerusalemu. Na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Nachotafuta neno. Uweza wa Bwana ulikuwepo apate kuponya. Uwezo wa Bwana ulikuwepo apate kuponya. Biblia ingeweza kutuandikia hivi, Yesu alikuwepo akaponya, ingetosha. Lakini Biblia inasema alikuwepo Yesu akifundisha kwenye yale maeneo. Kilichosababisha wale watu wakapona, wakaponywa magonjwa yao, uweza wa Bwana ulikuwepo kwenye lile eneo, mahali alipokuwa anafundisha. Kwa lugha nyingine, alimuomba Baba, leo nina wagonjwa, ninaomba uweza wako ushuke mahali hapa uweze kuwaponya. Uweza wa Bwana ulikuwepo. Jizoeze kuzungumza haya maneno. Unapokuwa unaombea mgonjwa, uko kwenye eneo gani? Ita uweza wa Bwana kwenye lile eneo juu ya uponyaji wa yule mgonjwa. Lazima uite, na uweza wa Bwana utafanya zaidi ya akili za kibinadamu. Biblia inasema atukuzwe Baba awezaye kufanya mambo makubwa mno na ya ajabu kuliko yote tuyaombayo au tunayoyawaza, kwa kadri ya nguvu ya Mungu inayotenda kazi ndani yetu. Yesu anapokuwepo mahali na uweza wa Mungu umedhihirishwa mahali pale, atafanya zaidi ya tunavyoomba, zaidi ya tunavyowaza. Na Yesu alisema wakishindwa wanadamu, yeye anaweza. Yakishindikana kwa wanadamu, yeye anaweza. Magonjwa ambayo chanzo chake ni shetani huwa hayasikii dawa. Utatuliza tu. Wanaweza wakatulia kwa muda, lile pepo likanyamaza kwenye kichwa, likaamkia kwenye mgongo, wakatuliza tu kwa muda, ila hela zitaendelea kwenda. Magonjwa ambayo vyanzo vyake ni ulimwengu wa roho wa shetani na mauti, pesa inayotumika ni nyingi. Na wanaweza wakaimaliza yote na asipone, akafa. Sasa, kwa sababu uweza wa Bwana uko mahali hapa kwa ajili ya kuponya wagonjwa, kwa imani katika jina la Yesu, usiondoke na ugonjwa wako leo. Kabisa. Tumaliza hela, tunachelewa kufika mahali panapo takiwa. Ukiwa unajiombea wewe binafsi au unawaombea walio nyumbani, walio kwenye familia, aliyeko huko aliko mbali na mahali wewe ulipo, labda yuko hospitalini, labda yuko nje ya nchi au ndani ya nchi, anza na maombi ya toba, rehema na msamaha. Baada ya maombi ya toba, peleka uweza wa Bwana. Shusha uweza wa Bwana mahali alipo. Amelala kwenye kitanda gani? Yuko wodi namba ngapi? Haleluya, haleluya.
Uweza wa Bwana ndio utakao mponya kupitia kinywa chako kisinyamaze kuongea. Kama unaombea mifugo, achilia uweza wa Bwana kwenye banda la nguruwe, uweza wa Bwana kwenye zizi la ng'ombe, uweza wa Bwana kwenye banda la kuku. Waponywe kuku, kuku wapone. Kuna watu wanafuga kuku wengi. Mimi na rafiki yangu ana kuku zaidi ya 1,030. Na rafiki yangu ana mabwawa ya samaki, ana samaki zaidi ya 300. Mimi nakwambia anaombeanga samaki kama anaombea mtu. Anaombea kuku kama anaombea mtu. Anaombea ng'ombe kama anaombea mtu. Anaombea nguruwe kama anaombea mtu. Sikiliza, usibadilishe. Ng'ombe wanasikia, mbuzi wanasikia, kuku wanasikia, samaki wanasikia. Ndio maana na wao huwa wanaugua na madaktari wanarejea. Wanaugua. Shetani anatafuta kuharibu ule uchumi. Kama una mashamba, Biblia inasema hivi, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Manake ardhi inaumwa. Ardhi inayoumwa utajua mapema sana. Kwenye ile ardhi kuna ukiwa, hakuna kitu kinachipua, hakuna kitu kikipandwa kinastawi. Manake ile ardhi inaumwa. Ardhi ikiumwa, chochote kilichowekwa juu ya ile ardhi kinaugua nacho. Yaani ardhi ina tabia moja ya ajabu sana. Ardhi ikiumwa, kama umejenga banda la kuku pale, kuku wataumwa. Uliweka zizi la ng'ombe, ng'ombe wataumwa. Watu wanaishi kwenye hiyo ardhi ambayo ina magonjwa ndani yake, ile familia wataumwa. Katika ulimwengu wa roho, ardhi ikiugua, inaugua na kila kitu kilichoko juu yake. Kwa ardhi nayo huwa inaugua. Inaugua magonjwa kabisa. Hapa napo unahitaji toba ya muda mrefu. Uweza wa Bwana ukishuka kwenye ardhi, ukaiponya hiyo ardhi. Ardhi ikipona, mahindi yanapona, maharage yanapona, vitunguu vinapona. Vinapona kabisa. Unajua uponyaji ni medical language. Ni lugha ya kidaktari. Na hawezi kuponya tu mpaka ajue anaumwa nini, apewe dawa sahihi. Kazi ya dawa ni kuutoa ule ugonjwa ili yule mtu awe mzima. Huwa tunapokunywa dawa inatakiwa itoe malaria ndani ya mwili wangu ili mimi nibaki sina malaria. Amen. Ndio kazi ya dawa, ni kupambana huku ndani mpaka niwe mzima. Ndio maana kuna dozi ya muda mfupi, kuna dozi ya muda mrefu. Kuna dozi unakunywa asubuhi, mchana, jioni. Umeona kwamba uponyaji wa magonjwa unahitaji kuomba kwa kurudia, kwa kurudia, kwa kurudia, kwa kurudia mpaka awe mzima. Amen. Na Biblia inasema Mungu ulituma neno na kuponya. Zaburi ya 107 mstari wa 20. Hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizi yao. Neno ndani yake limebeba dawa za matibabu yote. Hiyo ni Zaburi ya 107 mstari wa 20. Hulituma neno. Neno linaweza kutumwa, likaagizwa. Nenda Geita, mama amelala chumbani kwake. Unachilia na uweza wa Bwana pale chumbani. Amen, amen, amen. Naongea na waombaji madaktari hapa. Katika ulimwengu wa roho, anayemwombea mgonjwa, yeye ndio daktari wa yule mgonjwa. Maana yake, sitanyamaza paka nione ameachiliwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Neno la Mungu limebeba nguvu kubwa ya dawa. Uweza wa Mungu unapokuwepo, tamka kwa imani, omba kwa imani, na uwe na uhakika. Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo.
ni bayana ya mambo yasiyoonekana, lakini nina uhakika. Yani nina uhakika na hili neno, uweza wa Bwana unapokuwepo unaponya. Uhakika maana yake sina wasiwasi, sina mashaka. Ninaondoa mawazo ya daktari, sauti ya daktari, alichosema na kiweka kando, na ishukuma imani na neno la Bwana. Haleluya, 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 haleluya kanisa. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Unatarajia nini? Kupona saa ngapi? Sasa ninao uhakika, namwamini Yesu. Biblia inasema hakuna lisilowezekana kwake yeye aaminie. Hiyo ni Luka 1:37. Hakuna lisilowezekana kwake yeye aaminie. Hiyo ni imani. Imani ni kuwa na uhakika. Hakuna lisilowezekana. Ninao uhakika katika damu ya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Uweza wa Mungu unapokuwepo unaingilia kati fahamu zetu, unaingilia kati mahali tulipoishia. Yani kuna mahali tumekwama, kuna mahali tumeishia. Mwingine anasema sina hela tena, zingine labda nisaidiwe basi tena, anakata tamaa. Fedha iliyotumika ni nyingi. Uhakika unakusaidia kubomoa vizuizi. Bomoa kizuizi cha unavyofikiri, cha walivyosema. Bomoa kile kizuizi, bomoa kile kizuizi. Uhakika unakusaidia, imani inakusaidia kuondoa vizuizi vitakavyozuia wewe usipokee ule muujiza. Au wakati unaomba, adui anakusimulia nini? Kuna wakati Biblia inasema mkiwa na imani mkauambia mlima huu ng'oka, wala msione shaka mioyoni mwenu, nafsini mwenu, aminini ya kwamba hayo myaombayo mmeyapokea, nao yatakuwa ya kwenu. Yani lazima uwe na uhakika. Jamani, kwenye uponyaji wa wagonjwa hakikisha unamwamini Yesu. Usipomwamini Yesu, nikwambie lugha ngumu, utaishi na huo ugonjwa na utaondoka nao leo, na utaondoka nao. Kwa nini? Yamkini umesimama njia panda kwamba huu ni ugonjwa wa familia. Imani inakuondolea wazo la ugonjwa wa familia, neno la ugonjwa wa kurithi, kwamba utakunywa dawa siku zote utapona. Imani lazima ivunje. Ngoja nikwambie lugha hii. Karibia 98% ya magonjwa tulio nayo chanzo chake ni ulimwengu wa roho wa shetani na watenda kazi yaliyo nao. 2% tu ni uzembe wa kanuni za afya. Hakulala kwenye neti, kaumwa na mbu. Hakuchemsha maji ya kunywa, kapata typhoid. Analala pachafu, anaishi pachafu, kaumwa kifua. 2% tu ni uzembe wa kanuni za afya. Karibia 98% ya magonjwa tulio nayo, vita tulio nayo, shetani anahusika sana sana. Ndio maana Biblia inasema wakishindwa wanadamu, Mungu anaweza. Mungu anaweza. Haleluya, haleluya. Uhakika pia unakuondoa kwenye njia mbili, unakuondoa kwenye mawazo mawili. Unakupa uhakika kwamba leo leo lazima nipone katika jina la Yesu. Uhakika unakuondolea kusita. Uhakika unaondoa hofu. Uhakika unavunja mipaka unayoiona mbele yako. Ili uweze kupona kupitia uweza wa Bwana, lazima uwe na imani katika Bwana. Ndio maana tuko mahali hapa. Haleluya waombaji, haleluya tena. Lakini pia uhakika unakuondolea aibu. Kuna magonjwa yakikaa kwa watu ni aibu. Magonjwa haya kwa kweli ni aibu. Ugonjwa huu ni aibu. Ndio maana huwa hatuongei kwa nguvu, unamhudumia kimya kimya, na kule kwa daktari ametoka kimya kimya. Kwa lazima uwe na uhakika.
na Mungu ili uweze kupona na kuwekwa huru. Jina la Bwana libarikiwe. Tuone mfano huu wa Marko sura ile ya 5. Marko sura ile ya 5. Nianze na mstari wa 25. Marko sura ile ya 5. Mstari wa 25. Amen. Hai. Tuanze kusoma. Na mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12. Sikiza kidogo. Wale mliougua muda mrefu, wale mliotibiwa muda mrefu, hata kama si muda mrefu ni muda mfupi, lakini ndio maana nimevuta sana nikasema kwa muda mrefu, kama ambavyo huyu mama aliugua na akatokwa damu muda wa miaka 12. Mstari wa 26. Na kuvumilia mateso mengi kutoka kwa matibabu wengi, na kugharimiwa mali yake yote aliyonayo. Maana yake fedha yake ilitumika yote, akagharimiwa. Maana yake kuna watu wengine walitumia fedha zao kumsaidia yule dada aweze kupona, lakini Biblia inasema kusimfae hata kidogo. Matibabu hayakumsaidia, vitu vya mali yake yote ikiisha haikumsaidia, na ya wale waliomsaidia kwa fedha yao ya matibabu haikumsaidia. Naongea na mtu hapa leo, hautaondoka na huo ugonjwa hapa. Utaondoka hapa ukiwa mzima. Uweza wa Bwana ulioko hapa utaondoa hiyo shida kabisa. Kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema moyoni, imani ianzie kwako, sio kwangu. Yesu alikuwepo, lakini huyu mama alizungumza moyoni. Alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Alisema yule mama, akusema Yesu. Wale ambao huwa mnasubiri, iko tu Yesu, kuna siku Yesu huyu ataniponya tu. Hakuponyi. Hakuponyi ng'o. Mpaka wewe uianzisha ile imani ndani. Isipo kuwepo, utabaki na ugonjwa wako. Kuna wakati Biblia inasema Yesu aliwaponya waliokuwa na haja za kuponywa tu. Walikuwepo wagonjwa wengi, kuna waliokataa, lakini kuna waliokubali. Haulazimishi, ukitaka uponyaji kupitia neno la uzima, ianzie ndani. Imani yako ianzie ndani. Haleluya waombaji. Mstari wa 29. Mala chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake amepona msiba ule. Najaribu kuunganisha ugonjwa na msiba na vile viashiria. Kuna ugonjwa nao mtu anauona msiba. Biblia inasema alipogusa vazi la Yesu, chemichemi ya damu ikakauka. Naanzia hapo. Manake nguvu iliyokuwa kwenye mavazi ya Yesu ambayo huyu mama aligusa, ile nguvu ilienda ikashughulika na chemichemi, chanzo cha ule ugonjwa, uhalali wa ule ugonjwa, chanzo chake na uhalali wake, ilienda mpaka kwenye shina, ikavuta ule muujiza. Ile damu ikakauka. Maana yake ugonjwa ulio nao, tukianza kuomba hapa, baada ya kuachilia zile nguvu za Mungu na uwezo wa Bwana kukuponya, tamka kukauka kwa huo ugonjwa. Kausha kansa, sema amen. Kausha sukari, pressure, figo. Haijalishi ukubwa wa ugonjwa, udogo wa ugonjwa, kwa muda mrefu, kwa muda mfupi, kausha. Hiyo ni lugha ya kibiblia. Amen.
Leo tutaukausha uwe na chanzo chake na uhalali wake. Baada ya toba, sisi wote ni madaktari tunaotibu wagonjwa. Amen, amen, amen. Na yule mama akafahamu mwilini mwake amepona msiba ule. Mala Yesu huku akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano, akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Nguvu zilitoka kwa Yesu zikaingia ndani ya yule mama. Narudia, nguvu ilitoka ndani ya mwili wa Kristo ukaingia ndani ya yule mama. Jizoweze kuomba kwa kusema, nguvu iliyoko ndani ya Yesu ya uponyaji, ingia ndani yangu, ingia kwa mama, ingia kwa nguruwe, ingia kwenye mifugo, ingia kwenye ardhi. Ndivyo tunavyozungumzaga na magonjwa. Ndani ya Yesu iko ile nguvu. Nguvu ilitoka ikaingia ndani ya yule mama. Yule mama alijua na Yesu alijua. Ndio maana Biblia inasema uweza wa Bwana ulikuwepo apate kuponya. Iko nguvu yenye uweza wa kimungu inaweza kukuponya kabisa. Amen, amen, amen. Mstari wa 31. Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano wanavyokusonga songa, nayo wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Kuna wakati nguvu za Mungu zikiwa zinapita ndani ya mtu kwenda kumponya magonjwa, wengine wao wanasikia kama mtikisiko fulani, mwingine anasikia kama moto, mwingine atasikia kulia sana, mwingine atasikia furaha, mwingine atasikia kucheka, mwingine atasikia kuomboleza sana. Ikija kuisha hiyo hali, atajua nafsini mwake ule ugonjwa umeondoka na ule msiba umeondoka. Kuna wengine hii nguvu hainyamazi mapema, isikusumbue. Inaweza ikachukua muda kidogo, lakini itakuja kunyamaza. Muda inanyamaza, ugonjwa umeisha. Amen. Wengine hawatasikia chochote. Wengine tunaweza tukaomba hapa, akiwa anajicheki, bado ile shida ipo. Kama wale wakoma walipotoka kwa Yesu hawakuona chochote, lakini walipofika njiani, walipojitazama, wakagundua ukoma. Neno inategemea majira ya Mungu. Amen. Lakini nimemuomba Baba leo atuponye haraka. Amen. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lilompata, akaja akamwangukia, akamueleza kweli yote. Yule mama alienda kwa Yesu akamwambia, Yesu, mimi ndio niliyekugusa. Na mimi ndio ambaye nimetokwa damu muda wa miaka 12. Hii damu imekuwa haikatiki mwaka kwa mwaka. Sikia kwa mtu, mwaka kwa mwaka yuko kwenye siku zake miaka 12. Nakwambia bora wangempa nusu siku. Miaka 12. Wakina mama mnaelewa. Mtu akipitiliza tu siku zake akavuta mpaka 5, unakimbia mbio kwa daktari. Kwa sababu damu inashuka kwa spidi. Kwa spidi. Kwamba na wala huwezi kuvumilia hiyo hali mwezi wa kwanza Januari paka Disemba. Mama moja akaniambia, mwalimu, tangu kahaba ameingilia ndoa yangu nina bridi sio kata. Nikamwambia, amekuchezea? Kwa nini kabla hajaingia ulikuwa una hiyo hali? Tutaiondoa kwako, tutamrudishia tu mzigo wake. Jamani, mimi mwenzenu ni mwalimu, lakini ualimu wangu na uwafande afande ndani. Yaani mwalimu wanajeshi huwa lazima apige afa pambane na adui. Yaani kurudisha ni lazima. Kumpiga ni lazima. Yaani alileta, tukimaliza maombi tunamrudishia kitu chake. Ili na yeye aone, je, ni sawa? Eti wewe unajua sio hivyo. Tusimrudishie. Ni wewe. Mimi lazima nimrudishie chenchi yake.
Na baba askofu amesema mafundisho mazuri lazima uige cha mwalimu. Igilizapo hata kidogo. Ukimaliza kupiga unamshukuru Mungu. Finishing unamrudishia kwanza mzigo wake. Kila mtu avune alichopanda. Si hali ya kawaida. Kwa sisi tunaowasikiliza watu wanaookoka na wamewafanyia mambo mabaya, mimi wanabaki nashika kichwa, tunasema Bwana Yesu, hivi ile familia ilijua kwamba huyu mtu amewachezea hivi? Huyu mtu analeta vitu vyake mnavichoma moto, ameshamshughulikia jirani yake na jirani yake hajui. Hajui. Tunafanya sisi kumwombea jirani ambaye hajui hata kama tumemwombea. Kakushughulikia mpaka upumui. Upumui. Na unaposhughulika na adui, haijalishi ni nani. Kama ni mke, ni mme, amejiunga na mambo ya uchawi, hakuna huruma. Ni baba, ni mama, ni watoto, hakuna huruma. Huruma yake aende kwa Yesu. Amen. Mstari wa 34. Akamwambia, tusome wote hapa. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Weka pause kidogo. Ni imani ya nani? Sio ya Yesu. Ni imani ya yule dada. Imani yako imekuponya. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Nina uhakika. Neno linanipa uhakika kwamba uwezo wa Bwana unaweza kuponya. Amen. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Enenda zako kwa amani. Ule ugonjwa ulimuondolea amani. Enenda zako kwa amani. Uwe mzima, Yesu akamtamkia. Usiwe na msiba wako tena. Je, unaona nini? Kwa nini kila unapopata huo ugonjwa unawaza kufa tu? Sio wewe. Wamesha kutazamisha kwa sababu wanakuambia uponi, uponi, uponi. Mimi nakwambia unapona kwa jina la Yesu. Hakuna ugonjwa mkubwa, hakuna ugonjwa mdogo. Magonjwa yote Yesu anaweza kuponya. Baada ya kuachilia neno la uponyaji, kemea mapepo. Kemea mapepo. Marko sura ile ya 3 mstari wa 15. Yesu aliwapa amri na mamlaka wanafunzi wake ya kutoa mapepo wabaya. Amri na mamlaka. Tena wawe na amri na mamlaka ya kutoa mapepo. Kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa amri ya damu ya Yesu, kwa amri ya jina la Yesu. Sasa amri ni lugha za jeshini. Mguu pande, pande. Mguu sawa, sawa. Nyuma geuka, geuka. Yani hatuhitaji kwamba subiri kidogo. Amri ni lugha ya kijeshi. Nikisema toka, no discussion. Mwachie. Yani tutakemea mapepo. Amen. Amen. Luka sura ile ya 8 mstari wa 2. Luka sura ile ya 8, bado kidogo nitaomba, na ule mstari wa 2. Biblia inasema, na wahurumia mkutano kwa sababu yapata siku 3. No, no, no. Luka sio Marko. Marko sura ile ya 8. Luka zamani, pole pole. Luka sura ile ya 8 mstari wa 2. Mstari wa 2 Biblia inasema, na wanawake kadhaa ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Walikuwa na mapepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena, aliyekuwa na pepo 7. Yamekaa humo ndani. Kila pepo lina kazi yake. Na ndio maana unaweza kumkuta mtu anaumwa magonjwa mengi, yeye tu. Sukari yeye,
pressure ni yeye, sijui bandama ina shida, kongosho ina shida, homa zisizoisha, magonjwa mengi na idadi yake ya mapepo, UTI isiyopona, mirija uzazi iliziba, watoto nao walikufa, biashara nazo zilikufa, mitaji nayo imekufa. Ni mapepo tu, ni mapepo tu, ni mapepo tu. Mama moja kaniambia, mwalimu, yani mimi nafuga nguruwe. Nguruwe wakifika muda wao wa kuzaa, wanazaa vizuri, anawalalia wale watoto wanakufa. Yani anashindwa kuinuka. Anawakandamiza, wakipona unaweza ukapona wawili. Wale nguruwe walikuwa na uwezo wa kuzaa watoto zaidi ya 15. Na nao nguruwe wa kutosha, mwalimu, wakipona wanapona wawili. Hiki ni kitu gani? Nikamwambia, lazima kuna mauti na uharibifu waliingia hapa. Mwalimu njoo, nikasema, huduma nayo hii tuliopewa tutaombea sasa na nguruwe. Nikamaliza semina, yule baba akatubeba kwenye gari lake. Twende mkaombe nguruwe zangu. Nikaenda. Nilipofika kwenye yale mabanda ya nguruwe, nikawatazama wale nguruwe, nikaanza kuimba. Bwana Mungu nashanga. Unajua nguruwe wakalia mlio fulani, wakadondosha machozi. Sikwambia hadithi. Nikaambia ni wakali tukiwagusa, akasema sio wakali. Nikawagusa. Nilikemea kama naombea mtu. Na kwa maana nilikemea kama naombea mtu, wakawa wananiangalia hivyo na nyanyua mapembe, yale masikio hivi. Nikasema hawa wananisikia. Na kwambia niliomba ili baba ananitazama. Nikamwambia baba, nguruwe wanasikia. Utakuwa unaingia hasara ya nguruwe mpaka lini? Nilivyomaliza hapo, asubuhi yake tukakuta message kwa yule baba. Mwalimu, nguruwe wangu walianza kuzaa usiku. Hakuna aliyelalia watoto. We uombi, watakuingiza hasara kubwa. Wakaponywa, wakatolewa na yale mapepo yalikuwa kule ndani. Okay, kitabu cha Luka sura ile ya 7. Luka sura ile ya 7 mstari wa 21. Na saa ile ile aliwaponya wengi magonjwa yao na misiba. Ugonjwa na ule msiba na pepo wabaya na vipofu wengi aliwakirimia kuona. Umeona anavyounganisha mapepo, magonjwa na msiba na yale mambo mabaya na yale mateso. Tuko sawa waombaji? Marko sura ya 9 mstari wa 25. Marko sura ile ya 9 na mstari wa 25. Marko 9 mstari wa 25. Neno la Mungu linasema, Biblia inasema, naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, tusome pale, akamwambia, ewe pepo, rudia tena, akamwambia, ewe pepo, bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu wala usimuingie tena. Tatizo lake alikuwa na shida gani? Alikuwa bubu na kiziwi. Lakini alipopelekwa kwa Yesu, Yesu alikemea, pepo mchafu, nakuambia, ewe pepo, bubu na kiziwi. Maana yake magonjwa kwa majina yake, unapokemea, kemea pepo la ugonjwa huo. Hata kama si pepo, kuna watu wana tabia za ajabu. Kemea pepo la ile tabia. Pepo la uzinzi. Kuna watu huwa ni wachafu tu, pepo la uchafu. Kuna watu hawajui kuvaa vibaya, kuvaa vizuri, wanavaa vibaya tu. Kuna watu ni wavivu. Mtoto wa kike ni mvivu. Ana pepo la uvivu.
Hata umfundishe kupika vizuri, haezi kupika vizuri. Anapika vibaya tu, sio yeye. Ana pepo la uvivu linamfanya hapiki vizuri. Sifa ya mwanamke moja wapo kubwa, apike chakula kizuri. Watu wa nyumbani mwake wafurahie chakula kizuri. Sio unatupikia na vyakula ambayo tuliala tukiwa sekondari kule shuleni. Maharage yanaelea elea, kabichi zinaelea elea. Michuzi haina ladha. Yaani tuko mezani tumekunja sura. Mpishi gani huyu? Alafu namuuliza, dada, viungo vyote vipo jikoni? Ndiyo mama. Oh bebe. Mvivu. Mvivu. Mtu ananuka ni pepo. Hafui ngozi katakata ni mapepo tu. Haezi kusoma vizuri ni mapepo tu. Mwe mnaangalia mapepo yalivyo. Yana tabia za ajabu sana ndani ya mtu. Yaani kuna watu hawezi kufanya mambo ya haraka. Ni pole pole kila kitu pole pole. Pole. Hey! Au kila mahali yeye ni wa kuchelewa. Kila mara anaingia mmemaliza. Shughuli zimeisha. Mkipanga maombi anakuja yameisha. Sio yeye, ana pepo. Linalomfanya anakwenda pole pole. Anaongea pole pole. Anakula pole pole. Anapika pole pole. Jamani. Yaani nguo moja amepasi masaa masaa. Unafikiri ni yeye? Subiri aolewe au aoe. Hey. Atakuja kusahau na saa ya kujifungua. Mambo ni ajabu sana. Tunacheka lakini hali ni mbaya. Kwa aina fulani ya tabia na pepo lake. Amen. Tusimame. Jamani, tuhakikishe tunakwenda na wakati. Kila jambo chini ya mbingu lina wakati. Mbona wewe uendi na wakati? Utafika wapi sasa? Mwe mnaenda na wakati. Mambo yafanyike kwa wakati, kwa uzuri na kwa wakati, kwa ubora. Kila kitu kwa kinafanyika kwa ubora. Anaimba vizuri, anapika vizuri, anavaa vizuri, kafanya usafi vizuri. Wewe eti kila ukifanya usafi lazima mtu mwingine arudie wewe ulivyomaliza kufanya usafi. Ah. Akiosha vyombo vitakati. Kila siku ana visingizio. Je, kuna neno ku subiri kidogo, subiri kidogo. Naomba kuwatenga wagonjwa wote wakae upande huu, huwa. Yeyote anayeumwa naomba shift line ya mwisho huku, ili tusipate kazi ya kuwawekea mikono ndani. Unaumwa, hamia upande huu. Walio huku ambao sio wagonjwa wa shift kuja huku. Samahani, samahani, samahani. Tufanye sasa kwa haraka. Karibu praise. Je, kuna wagonjwa, line ya mwisho, line ya mwisho. Wasio wagonjwa wahame huku tafadhali. Je, kuna neno gumu wewe Yesu usilo. Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo niweza? Bwana Yesu asifiwe. Subiri kidogo. Yaani hawa wote ni wagonjwa. Hem, tunyoshe mkono wagonjwa.
Haya, wale wasio wagonjwa tafadhali, hamia huku, upande huu, huu, huku. Laini hii ikae wagonjwa tu. Wale wahudumu wanaonisaidia kazi, wakae hapa mbele nami. Kila mgonjwa hapa atawekewa mikono, akiwa anaendelea kuomba. Ngoja nikwambie neno la ushindi. Ugonjwa ulio nao sio ugonjwa wa kifo. Ugonjwa huu si ugonjwa wa mauti. Jipe moyo kwa Bwana. Amen. Karibu. Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo niweza. Je, kuna maneno gumu, ongeza sauti kwa Yesu, usilo kuna neno gumu lolote Bwana usilo, usilo, usilo iweze. Kuna ne, kuna, kuna neno, kuna neno, kuna neno Bwana usilo. Fumba macho, acha kusema. Je, kuna neno, kuna neno gumu lolote silo, usilo, usilo liwe. Hakuna gumu lolote usilo, e Bwana liwe. Hakuna gumu lolote usilo, wewe usilo, liwe. Hakuna gumu lolote usilo, Bwana usilo, liwe. Hakuna gumu lolote usilo, usilo, liwe. Sijaona gumu lolote usilo, wewe liweza. Tuanze na toba binafsi. Amen. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, omba, omba, omba. Aliye mgonjwa na asiye mgonjwa, yamkini mauti iko kwenye vitu, yamkini mauti imejificha. Kama tulivyoona kwenye masufuria, panaweza pakawa na mauti, nasi tunasimama tukiomba toba katika ulimwengu wa roho kupitia damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. E Bwana, wagonjwa walioko hapa, wagonjwa walioko nyumbani, watakaotusikiliza kwa njia ya CD, kwa njia ya YouTube, e Bwana, ile neema yako ya uponyaji ambayo umeiachilia mahali hapa, hiyo neema tunaiachilia pale pale walipo wagonjwa walio nyumbani, wagonjwa walioko mahali hapa, wagonjwa walioko nje ya nchi. E Baba, wengine ni ndugu zetu, mama zetu hawako hapa lakini wanaumwa, dada zetu hawako hapa lakini wanaumwa, kaka zetu hawako hapa lakini wanaumwa, watoto wetu hawako hapa lakini wanaumwa. Tunasimama na toba kupitia damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo la dhambi. E Baba, tunatubu kila dhambi na uhalali ulioachilia mauti na uharibifu, kila dhambi ambayo imefungulia njia na mlango wa mauti kuingia kwenye hiyo familia, kuingia kwenye miili yao, kuingia kwenye mioyo yao,
kuingia jikoni, kuingia bafuni, kuingia chumbani, kuingia kwenye vitu, kuingia kwenye vyombo, kuingia kwenye masufulia, kuingia kwenye vikombe, kuingia kwenye mapambo, kuingia kwenye magodoro. Yamkini mauti iko kwenye godoro, wewe ujui. Endelea. Endelea, endelea. Mauti inaweza kukaa kwenye vitu. Shetani amepata uhalali. Mauti imeingia kwenye viatu, kwenye bangili, kwenye nguo ya ndani. Imeingilia saruni. Imeingilia kwenye kitovu. Imeingilia kwenye meno. Imeingilia kwenye macho. Imeingia, imepitia kwenye mapochi, kwenye mabegi. Endelea, endelea. Wewe unaona nini? Peleka damu ya Yesu. Imeingilia kwenye vitu tulivyovinunua. Mashuka, kanga, taulo, magauni, suruali, kaptula, mashati, bafuni, sebleni, chumbani, kwenye madirisha. Mauti imeingia nyumbani, imepitia dirishani. Endelea, endelea. Mauti imeingia nyumbani, imeingia kwenye duka la biashara, imeingia kwenye cheo, imeingia kwa watoto, imeingia kwa baba, imeingia kwa mama, imetafuta mahali pa kuingilia. Endelea, endelea. Damu ya Yesu, pita kila kona, pita kila mahali, tembea na hilo neno. Damu ya Yesu, pita kila kona, pita kila mahali, pita kwenye vitu vyote tulivyo navyo sisi, watoto wetu, kaka zetu, dada zetu, wazazi wetu, kwenye mifugo, banda la ng'ombe, banda la kuku, banda la nguruwe, kwenye hilo genge la biashara, kwenye hilo duka, kwenye hilo shamba, kwenye hiyo ardhi. Napeleka damu ya Yesu. Damu ya Yesu na uweza wa Bwana upate kuponya hiyo biashara, magari ulio nayo, wateja ulio nao, kwenye hiyo ardhi, banda la kuku, banda la ng'ombe, banda la nguruwe. Naachilia uweza wa Bwana, mifugo inayoumwa. Endelea, endelea. Uharibifu kila mahali. Endelea, endelea, endelea. Endelea, endelea tu. Turehemu e Bwana, wasamehe kina mama. Mauti imeingilia kwenye dhambi. Dhambi ya utoaji wa mimba, dhambi ya uongo, dhambi ya uzinzi, kwenda kwa waganga wa kienyeji, kuabudu miungu ya kifamilia, familia zenye waganga. Mauti inapita, mauti inaingia. E Baba, wengine walichanjwa chale, mauti imeingia, mauti imepita, mauti ina mlango, mauti ina njia. Baba wa rehema, samehe wa mama, samehe wa baba, samehe watoto, samehe vijana. Damu yako inatakasa, damu yako inaosha kabisa, damu yako inatakasa, damu yako inaosha kabisa, damu yako inatusamehe, damu yako inatutakasa, damu yako inaondoa hiyo dhambi na mauti yake na wachawi wake na waganga wake na washirikina wake. Damu yako inaondoa malango ya mauti, njia za mauti wanazozitumia wachawi kuingia, waganga kuingia, mashirikina kuingia, mapepo kuingia, majini kuingia, nguvu za giza kuingia. Waganga wanaingia, washirikina wanaingia, wasiokupenda wanaingia. Na mimi na damu ya Yesu, ule uhalali tunapouondoa namna hii, huyo mama anaachiliwa, huyo dada anaachiliwa. Dhambi iliyoruhusu magonjwa yakaingia,
mama alijua ugonjwa huu ni wa mauti. Ugonjwa huu ni wa msiba. Magonjwa nayo hama hama. Uharibifu nao hama hama. Alipokufa, ile mauti ikaingia ndani yako. Ya ugonjwa ule ule. Wewe ni Baba. Biblia inasema hakuna lisilowezekana. Peleka uwezo wa Bwana aliko mgonjwa pale kitandani. Peleka uwezo wa Bwana alipo mgonjwa pale nyumbani. Peleka uwezo wa Bwana alipo mgonjwa aliyeko India, aliyeko Muhimbili, aliyeko Mwanza Bugando. Peleka uwezo wa Bwana kwenye ile wodi ya kina mama, wodi ya kina baba. Peleka, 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 peleka. Mauti inaweza ikaingilia kwenye ajali. Mauti inaweza ikapitia kwenye operation. Riboshaka rabasaka. Weza wa Bwana uko mahali hapa. Weza wa Bwana uko mahali hapa. Weza wa Bwana umeenda. Weza wa Bwana tumeupeleka. Weza wa Yesu tumeupeleka. Nguvu za Yesu tumezipeleka. Weka uwezo wa Bwana mahali unapoumwa. Tamka hilo neno. Sema na weka uwezo wa Bwana kwenye figo zinazoumwa. Kifua, kichwa, mgongo, tumbo la uzazi, kwenye mifupa, wagonjwa. Tamka, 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 tamka. Uwezo wa Bwana mahali miguu inaumwa, naweka uwezo wa Bwana miguu yake ipate kupona. Naweka uwezo wa Bwana kwenye huo moyo, moyo wake unapona. Presha ya kupanda, presha ya kushuka, naweka uwezo wa Bwana kwenye hiyo ngozi, ngozi yake inapona. Naweka uwezo wa Bwana kwenye kifua, kwenye mapafu, kwenye moyo, kwenye macho, masikio, kwenye miguu. Uwezo wa Bwana unakuponya. Sehemu zake za siri, haja kubwa na haja ndogo. Endelea, wale wanaoumwa, unaelewa ninachosema. Weka mahali kansa ipo, teremsha uwezo wa Bwana. Omba kwa imani. Ugonjwa huu sio wa kifo. Yesu aliondoa ule ugonjwa na ule msiba. Omba, omba, omba. Shetani tumekugundua. Neno la Bwana linasema uwezo wa Bwana una nguvu ya kuwaponya. Na achilia uwezo wa Bwana. Pokea, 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 pokea. Kwenye utumbo, kwenye meno, kwenye kichwa, kwenye misuri, kwenye kifua, kwenye viuno, kwenye macho, kwenye tumbo la uzazi, tumbo la chakula, vidonda vya tumbo, toka! Ndio, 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 ndio. Uwezo wa Bwana unapita, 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 unapita. Mama anaachiliwa, baba anaachiliwa, tumbo linaachiliwa, moyo unaachiliwa, kifua kinaachiliwa, nafsi yako inaachiliwa. Omba kama vile utaomba tena. Omba kama vile utaomba tena. Toka pepo. Aya, kemea pepo. Kemea pepo. Kemea pepo. Kemea mapepo. Kemea mapepo. Kemea mapepo. Kemea mapepo. Kemea mapepo. Kemea mapepo. Yesu alikemea pepo bubu na kiziwi, akaliambia, ewe pepo, toka. Kemea pepo la sukari. Kemea pepo la ukimwi. Kemea pepo la kansa. Kemea pepo la TB. Kemea pepo la ugonjwa wa sukari. Kemea, taja unachoumwa. Taja unachoumwa. Wengine ni mapooza, kipanda uso, tumbo, homa, UTI. Hapati choo kubwa, hapati choo ndogo. Misuli inauma, mifupa inauma. Riambie pepo, toka!
Endelea, watapita watu wanawawekea mikono. Wekea mikono watu hawa. Wekea mikono watu hawa. Wahudumu tafadhali. Naomba mwanzie hapa mbele. Riko saka rabasaka. Endelea, endelea kuomba kule. Endelea kuomba. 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 Kemea, kemea, kemea. Baba mwingi tafadhali. Wekea watu mikono. Endelea, bado, bado, bado. Ribo shekerebesa. Weza wa Bwana unaponya. Weza wa Bwana unakuponya. Weza wa Bwana unakuponya. Weza wa Bwana unakuponya. Nguvu ya Bwana inaingia. Inaingia. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Msiba unaondoka. Korobo sheke. Korobo sika. Korobo shaka. Korobo sika. Korobo shaka. Rikorobo sika. Endelea, endelea. Pita hapa katikati. Pita hapa katikati. Weka mkono, weka mkono. Toka! Mahali ulipojificha, naweka moto wa damu ya Yesu. Toka! Mahali ulipokaa, naweka moto wa damu ya Yesu. Toka! Uweza wa Bwana unakuchomoa. Chomoka! Toka ndani yake. Pepo mchafu, pepo mchafu. Laana yako, ugonjwa wako, kwenye mifupa, kwenye ini, kwenye figo, kwenye damu, kwenye moyo. Toka! Riko shakaraba. Shekeria ndiriba kapa. Shekeria ndaraba sapa. Shekeria ndorobosa. Kikiria ndaraba sapa. Kandiribo sika. Kandiribo shika. Kandaraba saka. Kemea mapepo. Wewe omba. Toka! Kwenye ilo tumbo. Toka! Toka! Moto, moto, moto unapita. Uweza wa Bwana kwenye ilo tumbo. Uweza wa Bwana kwenye kifua. Uweza wa Bwana na moto. Na nguvu za Bwana. Na nguvu za Bwana. Na uweza wa Bwana. Pepo! Na ugonjwa wako. Na mauti yako. Chomoka! Achia! Toka! Usirudi ndani yake tena! Wewe! Toka! Usirudi kwenye huu mwili tena! Chomoka! Chomoka! Na kuachia moto! Pigwa! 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 Chomoka! Achia! Achia! Pepo joka! Achia tumbo la mwanamke! Achia uzao mwanamke! Achia nafsi ya mwanamke! Laana inaondoka! Kifungo kinaondoka! Maumivu yanaondoka! Kaleta ile ndoo ya mchanga hapa. Pokea uponyaji. Endelea, pita, pita, pita. Pita, pita, pita. Kila mmoja awekewe mikono. Panda kwenye kiti. Panda juu ya kiti utembee kwa speed. Toka! Ndio. Ndio, wanaachiliwa. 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 Vichomi vinakuachia. Hizo mbavu zinakuachia. Kamba ya mauti inakatika. Kamba ya uganga inakatika. Kamba ya msiba inakatika. Kamba ya ugonjwa inakatika. Laana inaondoka. Na madhabahu yake. Na mahali pake. Na malango yake. Pokea uponyaji. Kifafa. Ugonjwa wa akili. Kuanguka anguka. Toka. Endelea. Kwa wale ambao sio wagonjwa, kuna baadhi ya tabia ziko ndani ya mme wako, ziko ndani ya watoto. Kemea pepo la hasira. Kemea pepo la hasira. Kemea pepo la ugomvi. Kemea pepo. Kemea pepo la uchafu. Kemea pepo la kutokusamehe. Kemea pepo la uvivu. Kemea, kemea. Ombea watoto wako. Ombea mume wako. Ombea mke wako. Wengine ni walevi, anakunywa pombe. Wengine ni wazinzi, tena uzinzi wenye aibu. Endelea kukemea. Kemea hilo pepo. Kemea hilo pepo. Limekaa kwenye miguu, limekaa kwenye tumbo, limekaa kwenye kichwa, limekaa kwenye figo, limekaa kwenye moyo. Mwambie wewe pepo, toka ndani yangu. Toka, toka. Maana uweza wa Bwana ulikuja ili kukuponya, ulikuja ili kukukomboa, uli
alikuja ili kukutoa kwenye nguvu za giza na vifungo vyake kwa jina la Yesu. Pengemea, kemea, kemea hilo pepo, mwambie toka. Uliokaa kwenye tumbo, umekaa kwenye mirija ya uzazi, toka kwenye tumbo la uzazi, kwenye tumbo la chakula, mwambie toka, toka. Uliingia kama pressure, uliingia kama stroke, toka ewe pepo, toka. Achia mwili, achia kifua, achia moyo, achia miguu, achia, toka. Achia hicho kifua, toka. Achia huo mwili, toka. Achia yule mtoto, achia yule kijana, achia yule mume, achia yule baba, achia yule mama aliyelala kitandani kwa damu ya mwana kondoo. Hilo pepo lililomkamata, lililomshika, lililomkandamiza, lililomtesa kwa magonjwa mbalimbali, mwambie toka, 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 toka. Yuko hospitali, mwambie ewe pepo uliyomkalia ndugu yangu pale hospitali, chomoka, toka, chomoka, toka, toka. Achia mwili wake, achia ufahamu wake, achia akili zake, achia mifupa yake, toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kamata sadaka yako. Koria mashaka raba. Lapandila basapa. Kokoria sika. Ketola mashaka. Ketola masika. Ketolo bosha kata. Kiriandara basapa. Apandira baseke. Apandara bakoria. Shekeria ndorobo sika. Karamande rebe sika. Korobo shika. Ilo pepo alitarudi tena. Umepona kwa jina la Yesu. Haleluya. Nataka tutangaze katika ulimwengu wa roho ya kwamba imekwisha. Amen. Tutasema imekwisha mara tatu yenye nguvu. Alafu ile ya mwisho tutapiga kelele. Haleluya. Amen. Inua sadaka yako. Sema Bwana Yesu, kwa imani uweza wako umeniponya na magonjwa, na msiba, na mauti, na laana, na vifungo, na tabia za kila aina ambazo mimi mwenyewe nilikuwa nimeshindwa kuziacha. E Baba, kwa sadaka hii jioni ya leo natangaza, nasema ya kwamba kwa kupigwa kwako pale msalabani, sisi tumepona. Leo nimepona. Leo nimepona magonjwa mbalimbali. Leo nimepona. Leo nimeachiliwa. Leo nimefunguliwa katika jina la Yesu. Natangaza kuanzia leo imekwisha. Sema tena. Sema tena. Sema haleluya. Endelea, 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 endelea. Haleluya, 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 haleluya. Yesu, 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 Yesu. Amen, amen, amen. Natangaza uwe na amani. Uwe mzima. Usiwe na msiba wako tena. Kuanzia leo katika jina la Yesu. Amen. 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 Amen.